Please karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Millen Mimi. Please subscribe my YouTube channel. Leo naenda kuwapikia mchemsho ama wengine upenda kuita supu ya samaki aina ya sato, ama wengine upenda kuita tilapia kwa English. Takachofanya, viungo nitakavyoenda kutumia, nitatumia coriander hii hapa, nitatumia tangawizi ya unga pamoja na pilipili manga au pilipili mtama, teka viazi kama vinavyoonekana, pilipili hoho, carrot, ndimu na chumvi. Okay, sikuwaonyesha kidogo, lakini hapa niko nimeweka coriander, tangawizi pamoja na pilipili manga. Sasa hivi naenda kuweka maji hizi cube. Kama una cube nyingine ile simba mbili si ndio kali, ndo curry powder. Okay, anyways. Ifunguke. Okay, hii hapa i cube unaenda kuiweka, kwa sababu ni laini unaweza kaifanya hivi tu ika nini. Na hii cube tukumbuke ina chumvi, kwa hiyo naweka cube mbili. Naweka cube zangu mbili, zinatosha. Nikishafanya hivi sasa natia ndimu. Okay, hii haina maji, ndio nitumie hapa ndimu kali yenyewe. Okay, natia ndimu katika samaki yangu. Okay, tageuza pia ingie na huku. Okay, na huku kwenye kichwa huku. Okay, sasa naweka vitunguu vyangu ambavyo utakata saizi yako unayopenda mwenyewe. Mimi saizi ninayopenda saizi hii hapa, nimekata naweka kabisa. Nakuja kuweka carrot. Utachagua saizi unayotaka na design unayotaka. Mi hupendelea kukata kwa urefu zaidi, kama saizi hii inavyoonekana hapa, kama hii saizi, kama hii kwa urefu. Okay, tunaweka pembeni. Tunachukua hii hapa sasa. Tunakatia hapa. Faster, faster. Okay. Saizi hapa naweka kwenye mchanganyiko yangu. Karoti nimeweka mbili, lakini inategemea mwenyewe utavyopenda. Okay, kama hivi inavyoonekana takuweka pilipili boga hizi. Sasa sio lazima uweke sasa hivi, unaweza ukaweka kidogo, nyingine ukaweka supu ikikaribia kuiva. Ni wewe tu. Okay, kwa muda huu nitaweka hivi kidogo. Napenda kukata staili hii kwa ajili ya supu, inapendeza zaidi. Then namenya viazi vyangu.
sababu viazi ni vikubwa, tavikata katikati. Okay, kwenye supu sijaweka chumvi kwa sababu zile cubes zina chumvi. Takapoweka maji nikionja, kama ikishachemka pale imekaribia kuiva haina chumvi ndo nitaweka. Okay, viazi ni vikubwa, nitakata katikati. Kama hichi kikubwa sana, I say. Okay, tunamenya. Iki chakula ni very simple. Kwa sababu, unaandaa kwa pamoja. Unaweka kwenye sufuria moja, kila kitu. Unatia na maji. Maji sio uweke mengi mpaka ipoteze taste ya chakula au ya supu, no. Maji unaweka kidogo kidogo. Kwa unachofanya, unakata kila kitu. Unaweka jikoni, unafunika. Kwa unaangalia ilia kila baada ya dakika tano. Okay, na pia inategemea na ukali wa moto wako. Okay, nakata tena. Okay. Tayari, nakata tena katikati. Okay, bado kimoja. Viazi, unaweka wewe mwenyewe idadi yako unayopenda. Au wengine upenda kuweka ndizi. Lakini leo nafanya mchemsho wa viazi. Okay, nakata. Sasa naenda kuviosha viazi vyangu kwa ajili ya kuweka kwenye mchanganyiko wangu. Viazi vyetu hivi hapa. Viosha tayari na viweka hapa kwenye samaki wetu. Kama inavyoonekana, nawasha jiko. Then nakuja kuweka maji. Wengine upendelee chemke kidogo ndio aweke maji, ila mimi nitaweka maji kuepuka samaki kunasa kwenye sufuria. Naweka maji, nitaanza na kikombe kimoja. Hii ni magi, size ya mag kama hivi, na sitogeuza na mwiko, nitakuwa nafanya hivi. Okay. Okay, tayari nienda kuweka jikoni. Kama inavyoonekana hapo. Nafunika, then kila baada ya dakika tano ama saba nakuja kuangalia vitu vinaendeleaje. Please subscribe my YouTube channel, Millen Mimi. Nitarudi baada samaki kuchemka. Okay, dakika tano zimepita, tunafunua kuangalia supu yetu na wow. Supu yetu kama inavyoonekana, tunafanya kuitingisha tu. Tutaenda kuongeza maji tena. Kikombe kimoja. Naeka maji, kikombe kimoja. Unatikisa kama hivi.
Emu ya maji kwanza. Unabidi upime uangalie vizuri. Ngoja niweke viwili ili viazi viive vizuri. Nitaongeza maji kidogo, eh. Okay, nafunika baada ya dakika 7 au 5 tena nafunua kuangalia. Sasa naenda kukata hizi nilizosema nitaweka mwishoni, naenda kuzikata kata na zitupia kwa juu. Sipendagi zive sana, okay? Baada hapo, baada dakika 5, 7 nitafunua kuangalia kama viazi vyetu vimeshaiva. Okay, takatakata hoho zilizobaki. Then nafunua. Anaweka kwa juu. Okay. Nakuwa kama hivi inavyoonekana. Tarudi baada ya dakika 6, 7. 6 au 7. Okay, tumefunua na supu yetu ni kama inavyoonekana hapo. Tayari imeshaiva, ni tayari kwa kula. Supu ama mchemsho, wengine watakula hivyo hivyo na viazi tu tayari, wengine watapenda kuweka chapati, wengine wapenda kula na mkate, ni wewe utakavyo. Okay, na supu yetu kama inavyoonekana pa, naenda kuiweka kwenye bakuli yangu tayari kwa kula. Oi, viazi kama vinavyoonekana, hoja nionyesheni viazi vilivyoiva. Naona kiasi kimeiva. Okay. Ina chumvi ya kutosha. Okay. Tuenda kuweka supu yetu. Wee, samaki. Supu yetu kama inavyoonekana jamani. Looks so yummy. Hii anakunywa mtu wa rika lolote. Mkubwa, mdogo. Ya mama mjamzito anayenyonyesha. Yes. Okay. Supu yangu kama inavyoonekana yuko tayari kwa kunywa. Naenda kuweka na kapilipili kando. Hiyo hapo ya Zena. Kidogo. Homemade. Hapa. Okay, please subscribe my YouTube channel, Milen Unacha Nafasi Mimi. Asante.